tunaizungumza dabi ya Kariakoo jana ambayo imemalizika kwa sare bila kufungana, lakini baadhi ya matukio pia yameonekana kuwa mwiba mchungu kwa Mwinchum jana, hasa kwenye upande wa goli la wekundu Msimbazi Simba la Selemani Mwalimu, lakini pia ile offside ya Prince Mpumelelo Dube kwa upande wa Young Africans. Tuanze na upande wa goli lenyewe. Kwa namna ambavyo ulitizama, nini ambacho kilisababisha ile goli kukataliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za sheria mpya hizi za ambazo zimetoka kwa msimu huu hapa? Naam, ni kushukuru sana na kilichotokea jana ni kwamba zile offside mbili ambazo umezizungumzia hapo kutokana na offside ya Mwalimu ni kwamba zile offside it was very tight offside. Ni offside miongoni mwa offside ambazo kwa hivi sasa si bara la Afrika tu, lakini hata kwa Ulaya pia tunaona ni miongoni mwa offside ama tukio ambayo kwa asilimia kubwa zinaamuliwa na VAR. Kwa hiyo kwa kilichotokea kwa hivi sasa, kama unatazama mechi nyingi sana ambazo zinaamuliwa na VAR, waamuzi wasaidizi wa pembeni kwenye matukio kama ya offside, unakuta mwamuzi anakimbia na mchezaji hata kama yupo offside, anakimbia mpaka mwisho mpaka afanye tukio. Baada ya kuwa amefanya lile tukio ndo anakuja kufanya tendo la kuamua kwamba hili lilikuwa ni offside au halikuwa offside, kwa sababu sasa hivi VAR imeongezewa kitu kingine cha kudetect kuonesha kwamba hili jambo ni la offside au si offside baada ya tukio kukamilika. Sasa kitu ambacho kilitokea jana kwenye lile goli ambalo alifunga Mwalimu alafu Kasim Mpanga ambaye alikuwa ni assistant namba 1, ni kwamba wakati mpira unapigwa, wakati kabla mpira hujapigwa jamaa anakokota ule mpira, Selemani Mwalimu alikuwa kwenye offside position. Sasa wakati anajiandaa kupiga ule mpira, Selemani Mwalimu akawa amerudi nyuma kidogo, amerudi ndani. Anarudi ndani anakutana na mstari wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tayari ameshafuta ile offside, alafu baadaye mpira ndo unatoka. Sasa kwa macho ya kawaida kilichomchanganya Kasim Mpanga mwamuzi msaidizi ni kile kitendo cha Mwalimu kuwepo kwenye eneo la offside na kurudi tena, alafu ule mpira unapigwa. Kwa macho ya kawaida, hata kama ni wewe, ilikuwa ni tight kiasi kwamba lazima ikuchanganye. Kwa hiyo kama kungekuwepo na VAR, ina maana Simba angepata goli ambalo lingeambuliwa na VAR. Lakini kwa macho ya kawaida, mimi binafsi siwezi nikamlaumu Kasim Mpanga kwa sababu ni situation ambayo ilitokea haraka, yani kwa haraka sana. Yani uko kwenye eneo la offside, alafu kwa dakika chache unasogea kama mita 1, alafu tukio hilo hapo linapigwa. Kwa hiyo kwa macho ya kawaida it was very tough and it was very tight offside situation kwa goli ambalo alifunga Selemani Mwalimu. Kwa kawaida kama kungekuwa na VAR, Simba walikuwa wamepata goli halali mara baada ya kuamuliwa na VAR. Lakini kwa macho ya kawaida kuiangalia, hata yeye alidanganywa na kile kitendo cha Mwalimu kuwepo, alafu akarudi alafu akakutana na tukio la mpira kufika kwenye eneo ambalo alikuwepo. Sawa, okay, tazama umeelezea vizuri hapo namna ambavyo alikuwa kwanza offside alafu baadaye akarejea. Kwa kitendo haiwezi kuwa ni faida ya moja kwa moja kwamba mchezaji yuko offside alafu kabla mpira hujapigwa amesharudi kujiposition, kwamba kumwadaa kama muamuzi kwamba mimi siko offside lakini tayari nilikuwa niko offside, nishapata ile advantage. Haiwezi kuwa kitendo cha kuifanya hilo tukio kuwa offside, kwa sababu tayari ana faida ya kuwa yuko offside lakini baadaye kauli kama onside. Ameshawaada hata mabeki, amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye upande wa goli. Haliwezi kuwa hivyo kwa sababu offside tunaamua katika matukio makubwa matatu. Kwanza ni kupata faida kwa maana ya gaining advantage. Sasa ukileta katika scenario ya kupata faida kwenye lile eneo alilokuwepo Mwalimu, hakuwa kwenye eneo la kupata faida kwa sababu tayari alikuwepo, lakini kabla mpira kupigwa akawa amehama, ametoka, na wakati anatoka tayari Mwamnyeto alikuwa ameshasogea kwao, akalingana na Mwamnyeto. Kwa hiyo hilo ni tukio la kwanza ya gaining advantage ambayo haikuhusika. Lakini tukio la pili ni kuingilia mchezo. Katika kuingilia mchezo, hajaingilia mchezo wakati mpira unatoka kwenye lile tukio. Kwa hiyo hilo pia linakufa. Lakini la pili ni kumuingilia mpinzani. Hakuna mpinzani yeyote aliyemuingilia Selemani Mwalimu, bali alikuja kujiposition. Unajua katika hizo scenario tatu ni vigumu sana kuvielezea kwa haraka. Lazima uelezee kwa vitendo kwamba huyu sasa anaingilia mchezaji, huyu sasa anaingilia mpinzani. Anayeingilia mchezaji ni yule ambaye alikuwa kwenye eneo la offside, pasi limepigwa, limetua kwa mlinzi, alafu aliyekuwa kwenye offside anakuja kumgasi mchezaji. Hiyo ndio kumwingilia mchezaji. Lakini kuingilia mchezo
ni kwamba Selemani Mwalimu alikuwa kwenye offside position, alafu anapokea pasi ya moja kwa moja kutoka kwa mwenzake kama ambavyo ingetokea jana. Hiyo ndiyo kuingilia mchezo. Lakini kupata faida au gaining advantage, unakuwa kwenye eneo la offside, alafu unanufaika na lile eneo uliopo kwa kupokea mpira unaogonga mtamba wa panya au goal post, au mpira unafanya deflection kwa mchezaji ambaye ni mlinzi. Lakini kwa tukio la jana, Selemani Mwalimu alikuwa kwenye eneo la kupotea kabla mpira kuachiwa mguuni na mchezaji mwenzake. Lakini mara baada ya mpira ule kuachiwa, tayari Selemani Mwalimu alikuwa ameshahama kutoka lile eneo akasogea. Kwa hiyo ni mita chache sana. Kwa macho ya kawaida, hata ingekuwa ni mimi, huenda na mimi ningeona kwamba ni offside, ambavyo ilitokea hata kwa Dube pia kule, tutakuja kuzungumzia baadaye. Kwa hiyo kwa Mwalimu ilikuwa ni vigumu sana. Hata Simba hawapaswi kupiga kelele sana, kwa sababu hatuna vyombo ambavyo vinaweza vikaamua kwa maana ya VAR. Kwa hiyo hata kama Salim Kasim Panga angeamua ni goli, bado hata nisinge mshangaa, na vile vile alivyoamua kwamba ni offside. Ni vitu ambavyo vinatokea. Wenzetu Ulaya wanapambana na VAR. VAR imeletwa, lakini bado wamekiongezea kifaa kingine cha kudetect, yani cha kusense kwamba huu mpira sasa, ile huyu jamaa alipo hapa, pana, hii ni offside. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaashiria, kinapiga kelele, alafu kinawapa mrejesho. Kwa hiyo lakini sisi, angalia waamuzi wa Tanzania, hawana VAR, wanaangalia kwa macho, but wanaamua. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tight, yani hata Simba hawapaswi kupiga kelele, lakini kupeleka kama taarifa na kuongea ni sehemu ya mashabiki ambao tumezoea. Kwa hiyo kama tulikuwa na VAR jana, kama ambavyo nimesema hapo awali, Simba walikuwa na goli, lakini kwa macho ya kawaida ni ngumu sana. Hapo mwamuzi, wakati utofauti wa offside ya Suleiman Mwalimu na utofauti wa offside ya Prince Dube upo wapi? Utofauti wa offside ya Mwalimu na offside ya Dube uko katika mazingira yafuatayo. Moja, wakati Dube anaondoka, Dube alikuwa hayupo kwenye eneo la offside. Aliyekuwa kwenye offside hakufikia hata mpira, ambaye alikuwa ni mchezaji alikuwa kule juu, yeye hakuhusika kwenye mpira. Kwa hiyo kwa Dube huwezi ukailinganisha na ile ya Mwalimu, kwa sababu ya Mwalimu ilikuwa ni ya karibu sana, alafu ilikuwa ni ya dakika moja sana. Kwa huyu wa huku, huyu aliwahi akutumia kitu ambacho kinaitwa wait and see, yani unasubiri uone kitu ambacho kitatokea. Kwa hiyo alipaswa kusubiri kuona aliyekuwa kwenye offside position aende, lakini yeye akaamua moja kwa moja. Of course na yenyewe ilikuwa ni tight sana, kwa sababu Dube hakuachana na wale jamaa kwa umbali sana, ilikuwa ni karibu sana, kiasi kwamba kama wangechora mstari tungemkuta Dube alikuwa anakaribia mstari, lakini alikuwa hajafikia mstari. Kwa hiyo na Dube ilikuwa sio offside. Nimesema tu mwamuzi aliwahi kunyosha bendera bila kuangalia kwamba huu mpira mwisho wake ni nini. Je, yule aliyekuwa kwenye eneo la offside ataufikia mpira? Kwa hiyo ya Mwalimu ilikuwa ni ya tight kuliko hata ya Dube, kwa sababu kama wangechora huenda tungepata mgongo pamoja na bega la Mwamnyeto. Kwa hiyo mimi offside hizi mbili zilikuwa ni offside ambazo ziko tough au ziko tight sana, ambazo ilikuwa ni zinahitaji uamuzi mkubwa na umakini mkubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikawazungumzia sana waamuzi. Jana wamejitahidi sana regardless hayo matukio yanatokea, but walifanya kazi kubwa sana. Hivi hicho ambacho kinasababisha kwa mfano matukio kama haya kutafsiri sheria, wakati unaifahamu pia hiyo sheria namna gani ambavyo inatakiwa kutumika, inachagizwa na nini? Kwa maana ya ukiangalia pande zote mbili, kuna watu huwa wanahusisha labda useme Simba anacheza na timu, labda useme na Fountain ama timu gani, ama Yanga anacheza na Fountain ama Namungo. Ni rahisi sana kuyaona haya matukio kuliko hawa wawili wakiwa wanacheza pande zote hizi. Ni pressure ama ni nini ambayo inakuwa inachangia? Unajua, utafsiri huko kwa mtu mwenyewe sometimes. Kwa mara baada unapokuwa kwenye ule mchezo unakuwa na mambo mengi, kuna matukio mengi sana ambayo yanaweza kupelekea wewe kufanya maamuzi sahihi au usifanye maamuzi sahihi. Jambo la kwanza ni pressure ya mchezo. Kama mchezo ukiwa na pressure sana, itakusababisha kama kuna tukio liliacha, alafu muda huo tukio linatokea. Mfano mzuri, tunakumbuka mchezo ambao Yanga alicheza dhidi ya Namungo, tukio ambalo lilipotokea upande wa pili, alafu upande wa pili ukaenda ukazua tukio. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanatokea ndani ya uwanja ambayo inasababisha pressure, yanakuchanganya, unashindwa kutafsiri sheria inavyotakiwa. Lakini jambo la pili
ni wewe kutosoma mchezo unahitaji nini kwa muda huo. Kwa mfano mchezo wa jana, kila timu ilikuwa inahitaji point 3, kwa maana kwamba ukimtazama Simba ametoka kupoteza mechi, ametoka kutoa sare, lakini ukiangalia nyuma bado alama zake hazilingani na Yanga, lakini idadi ya mechi kama vile wanalingana. Kwa hiyo uhitaji wa mtu mmoja kwa upande mwingine unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo situation ya mchezo unaweza kupelekea pia ukatafsiri sheria kilichotakiwa, lakini jambo jingine ni crowd, kwa maana ya mashabiki uwanjani walivyojaa, kelele zile pia zinaweza kuchanganya, ukasahau kusimamia sheria inavyotaka uwanjani, alafu ukabaki kusikiliza kelele ambazo zipo nje. Kwa hiyo zipo scenario mbalimbali, lakini ni uelewa wa mwamuzi mwenyewe. Simaanishi kwamba vile wanavyofanya tu kwamba pia waelewi kila kitu kinatokea, lakini unapoingia uwanjani wewe mwenyewe sometimes unashindwa kuelewa. Kuna imani potofu kwa bara la Afrika kwamba mwamuzi huwa watu wakienda kufanya mambo yao uwanjani sometimes huwa wanawatamkia hadi waamuzi kwa sababu ukiingia mle unaona kwamba this is offside but it is not offside. Kwa hiyo vitu vipo vingi, mwamuzi ni binadamu, anaweza kachezewa tu. Kwa hiyo lazima umtangulize Mwenyezi Mungu mbele kama kweli wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo hapo scenario zipo nyingi ambazo zinaweza kupelekea wewe kutoperform vile ambavyo inatakiwa, lakini pia cha mwisho ni fitness level. Kama level yako iko chini ya utimamu wa mwili, pia inaweza kupelekea wewe ukaamua matukio ambayo yanaweza kukuletea matatizo mbalimbali. Lakini kwa watu wa jana wale, performance yao, fitness level yao ilikuwa juu na ilikuwa nzuri, kwa sababu hata mchezo pia haukuwa na pressure. Ukiangalia mchezo jana haukuwa na pressure yote. Kadi moja ambayo alitoa Mwinchui kwa Damaro, it was not card, ile ilikuwa ni foul without card. Kwa hiyo mchezo haukuwa na pressure, mchezo haukuwa na matukio mengi. Kwa hiyo yapo matukio mengi ambayo yanaweza kupelekea wewe ukatoa maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa jana hata matukio ya kuyaona mengi sana. Wakati tunamalizia mwamuzi, ni kweli kwamba inashauriwa kuchukua maamuzi binafsi, hasa ikitokea matokeo kama yale kwamba bana bado uko kwenye contradiction, unyanyue kibendera au sinyanyue, hasa kwenye zile tight offside kama ambavyo umezungumza hapo. Inashauriwa kuchukua maamuzi binafsi kama bado unaona kuna mkanganyiko, alafu tukio tayari limeshatokea. Maamuzi binafsi hayapo, lakini wanasema ukifanya maamuzi ambayo sio sahihi unaruhusiwa kubadilisha maamuzi kabla hujaanzisha pigo lile, kwa maana hujaanzisha mchezo kuendelea. Na ndio maana hawa jamaa wanakuwa na mawasiliano. Kwa hiyo kama nilinyosha kwamba it is offside, lakini kule VAR kanaambia that is not offside, shusha kibendera chako, tutashusha, tunaendelea na mchezo, lakini tayari utakuwa umeshawanyima hawa jamaa kufanya lile tukio ambalo wanataka kulifanya. Kwa hiyo sheria iruhusu kufanya maamuzi binafsi, bali sheria inakuruhusu kufanya maamuzi kwa mujibu wa sheria za mchezo na taratibu zake. Sasa Gunda hapo unakuta Mwinchum naye ana wasiwasi na hilo, Laini wana ana wasiwasi na hilo, na huyu naye fourth official naye hajaona vizuri. Wafanyaje hapo? Kwa mfano mzuri ni ile tukio lilotokea jana, ile ya goli. Nasoro Michui anasema Suleiman Mwalimu alidaka. Alafu Kasim anasema ni offside. Kasim Mpanga anasema ni offside. Alafu anatokea nani? Digi Diara anasema sio mkono. Kwa scenario kama ya jana, kama tungekuwa na hizi assistive devices kwa maana ya usaidizi, hivi vifaa vya usaidizi ambavyo jana pia walikuwa nazo, lakini pia kama tungekuwa na VAR wangepata msaada mkubwa. Lakini kama hamna VAR, tukio la kwanza ambalo limepelekea kusimamisha mchezo, tunatakiwa kulisimamia 100%, kwa sababu hakuna sehemu mtakapoenda kurejea kuona kwamba hili tukio si sahihi au ni sahihi, kwa sababu hata tukio la ambalo alikuwa analalamikia Diara la Mwalimu kushika nao mpira, tukitafuta kwenye marejeo ya picha hatuioni. Hii kama nyinyi wenzangu mliona, hatuioni. Kwa hiyo kama tungekuwa na VAR, haya matukio tungeweza jana kuamua vizuri, na jana pia wangeshauriana vizuri. Lakini sasa kama hamna, inakuwa ni vigumu. Mnaamua kusimamia lile tukio la kwanza ambalo uwanja mzima uliona, kwa maana kwamba uwanja mzima uliona kibendera kikienda juu na alikisimamia hilo. Lakini kama kungekuwa na VAR, hata kama kibendera kimesimama, mwisho wa siku mnakuja mnaangalia, mnakubaliana wote, jamani, nimeangalia, nimejirudisha, this is not this. Kwa hiyo inabadilika inakuwa hivi. Kwa hiyo kama hamna VAR, mnatakiwa kusimamia msimamo ule wa kwanza ambao umepelekea mchezo kusimama. Lengo kubwa ni kuepusha tafrani ambayo inaweza kutokea uwanjani kwa kubabaika na matukio.